wasalimu nyote katika jina la yesu kristo nawashukuru pia kwa sababu ya kuchagua kusikiza neno la bwana asubuhi ya leo bwana awabariki sana siku ya leo naongea kuhusu kusimama imara katika imani yetu ndani ya yesu kristo kusimama imara katika imani yetu hata katika mambo mazito nitasoma neno la bwana katika kitabu cha luka mtakatifu sura ya 22 mstari wa 31 hadi 32 Biblia inasema akasema huyo ni yesu anasema akasema simioni simioni tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako shetani alikuwa ameomba ruhusa ili awapepete wanafunzi wa yesu kama ngano kumaanisha ya kwamba alipanga kuangamiza kabisa na hii si mara ya kwanza shetani kuomba ruhusa ili aangamize watu wa mungu kitabu cha ayubu sura ya kwanza mstari wa sita kinatueleza ya kwamba shetani aliomba ruhusa ili aangamize maisha ya ayubu na kitabu cha ufunuo wa yohana 1 mstari wa kumi bibilia inamwita shetani mushtaki wa ndugu zetu na ya kwamba anatushtaki mbele za mungu usiku na mchana shetani alijua kama angeangamiza maisha ya wanafunzi wa yesu hiyo ni kumaanisha ya kwamba angeangamiza kuenea kwa injili ya yesu kristo duniani kote lakini bwana yesu akamwambia petro nimekuombea ili kwamba imani yako isitindike imani yako isianguke imani yako isilegee na unajua bwana yesu hakuomba ya kwamba wanafunzi wasipitie kwenye shida hakuomba majaribu na mateso yaondolee kwao hapana hakuomba shetani asiwajaribu hapana aliomba hata wanapopitia kwenye majaribu hata wanapopitia kwenye mateso imani yao katika kristo iendelee kusimama imara na tunajua wanafunzi hawa waliweza kuhubiri neno la mungu kwa ujasiri sana wakahubiri kuhusu maisha kifo na hata kufufuka kwa bwana yesu katikati ya mateso mengi na hata walikuwa tayari kufa kwa ajili ya ujasiri na imani waliokuwa nayo ndani ya yesu kristo hatimaye petro akiwa amewishwa na roho mtakatifu aliandikia waamini waliokuwa wanapitia kwenye mateso katika ulimwengu wa kirumi na akanena maneno haya katika kitabu cha petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa sita na 7 mnafurahi sana wakati huo ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina dhamani kuliko dhahabu ipoteayo ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake yesu kristo petro alipenda kukumbusha waamini ya kwamba mateso wanayoyapitia ni ya muda mfupi alipenda waelewe ya kwamba hawatateseka siku zote hawataumizwa milele hawatajaribiwa siku zote na pia petro alipenda wajue ya kwamba majaribu haya yanakuja ili imani yao ijaribiwe kama iko thabiti na ni katika wakati mgumu ni wakati tunapitia mambo mazito imani yetu inajaribiwa ionekane kama ni imani sawa kama ni imani ya kweli kama ni imani dhabiti na inasemekana ya kwamba imani ambayo haijajaribiwa haiwezi ikategemewa na hata leo mungu anatafuta hiyo imani imani ambayo ni ya kutegemewa imani ambayo haiumbishwi na mawimbi ya maisha haya imani ambayo haimfuati yesu kristo kwa sababu ya yale tu yanatufanyia hapa duniani imani ambayo haisimami kwa ajili ya mungu kwa sababu tu ya baraka zake juu yetu katika maisha haya imani ambayo haiangalii tu faida ambazo tunapata katika maisha haya bibilia inasema katika korintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 19 kama katika maisha haya tu tumemtumaini kristo sisi tumaskini kuliko watu wote inatupasa kumsimamia yesu hata wakati hatuoni kana kwamba anakuja kutusaidia hata wakati hatuoni akijibu maombi yetu haraka inatupasa kuendelea kusimamia imani yetu katika kristo na kujua jinsi yeye alivyomwaminifu na tunapata imani hii dhabiti imani ambayo imesimama vizuri ndani ya vijana wa kiyahudi watatu ambao wanaitwa shadrak mishek na abednego na wakati walitishiwa kuuawa ikiwa hawange sanamu ya Babylon vijana hawa walimwambia mfalme nebukadnezar katika kitabu cha danieli tatu mstari wa 16 na kumi na 8 ndipo shadraka na mishaki na bednego wakajibu wakamwambia mfalme e nebukadneza hamna haja kukujibu katika neno hili kama ni hivyo mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto naye atatuokoa na mkono wako e mfalme bali kama sio hivyo ujue e mfalme ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu ulioisimamisha vijana hawa walielewa ya kwamba mungu atabaki kuwa mungu awaokoe kwenye kifo au akose kuwaokoa yeye atabaki kuwa mungu na ya kwamba yeye anajua kile ambacho hawajui na yeye anaweza kufanya kile wao hawawezi wakafanya vijana hao walikuwa tayari kufa wakisimamia kile ambacho wanaamini kuhusu mungu imani yao ilikuwa dhabiti hata katika uso wa kifo na shetani hata leo anajaribu kuzima imani ndani ya mioyo ya waamini lakini bwana yesu bado anatuombea kama vile alivyoombea petro na wanafunzi wengine biblia inasema katika ibrania 7 mstari wa 25 naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa wa kabisa wao wa mji yao mungu kwa yeye maana yuhai siku zote ili awaombee bwana yesu kile anajari sana ndani yetu anapotuombea ni imani yetu bwana anajua kuna mawimbi ya kila aina na anajua ni wale tu wanaimani thabiti ndani yake wataweza kustahimili mawimbi hayo na hiyo ndio maana anatuombea si kwamba majaribu yasiondolewe sio kwamba mateso yasikuje sio kwamba tusipitie mambo mazito kile kinajarisha moyo wa kristo ni imani iliyo ndani yetu katika yeye ye kristo na bwana anapenda sana wakati tuna hiyo imani ambayo inaweza fanya tusimame na tutetee kile ambacho tunajua kumhusu yeye na tunajua ya kwamba bwana yesu pia inampendeza wakati tunasimama na kuendelea kuwasihi watu ulimwenguni kote ili waendelee kupatanishwa na mungu kupitia kumwamini yeye ninatamani ujasiri tulio nao katika kristo utuwezeshe kukiri kwa ujasiri pamoja na mtume Paul katika kitabu cha warumi 8 mstari wa 35 na, na pia 38 8 n hadi theathina 9 nani ninani na upendo wa kristo je ni viki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga mstari wa 38. na nane. kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala kuwepo wala wenye uwezo wala yaliyopo juu wala yaliyopo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa mungu ulio katika kristo yesu bwana wetu inaomba bwana tusaidie tuweze kusimama imara imani yetu iwe dhabiti bila kujarisha yale mambo tunayapitia tukielewa ya kwamba mungu bado yuko kazini hata tunapopitia mateso mungu bado yuko kazini na hatimaye atakuja kuondoa uovu wote duniani uenda huko mahali pale na hujapokea bwana yesu kama mwokozi wa maisha yako na leo unasema napenda kusalimisha maisha yangu kwa kristu naomba uombe ombi hili nyuma yangu sema bwana yesu ninanyenyekea kwako asubuhi ya leo naomba unisamehe dhambi zangu na unipe uwezo wa kufanyika mwana wa mungu katika jina la yesu ninaomba na kuamini amen napenda pia kuomba na sisi wengine wote ili kwamba bwana atusaidie tusiwayubishwa na mawimbi yoyote inapofika ni kumtetea bwana yesu tusimame na tutetee kile ambacho tunajua kumhusu yeye baba wetu katika jina la yesu tunakushukuru wewe ulisema ya kwamba duniani kuna dhiki lakini tujipe moyo kwa maana umeushinda ulimwengu tusaidie bwana katikati ya mambo mazito tuendelee kutetea imani yako imani tuliyo nayo ndani yako tusaidie kuendelea kusimama na wewe tusaidie bwana hata kuendelea kutangaza neno lako kwa watu wa ulimwengu wote ili kwamba waweze kupatanishwa na mungu kupitia kukuamini wewe tubariki bwana na utusaidie katika jina la mungu baba na la mwana na la roho mtakatifu tunaomba na kuamini Amen. mungu awabarikisaa